Kwenye mkao na wanahabari mjini Kitale, naibu gavana wa kaunti ya Trans Nzoia Dr. Stanley Tarus amesema serikali ya kaunti ya Trans Nzoia itashirikiana na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi katika kuwashughulikia wahanga wa maporomoko hayo kwa kutoa huduma za afya, akisema tayari hospitali ya level 4 mjini Kitale imesaidia kuhifadhi baadhi ya mili ya wale waliopoteza maisha yao kwenye janga hilo. Sisi kama Trans Nzoia County Government, serikali tumesema tutashirikiana na serikali ya West Pokot kwa chochote, hasa kwa vifaa zetu za afya ziko wazi kupokea wale wameadhiriwa, wameumia, wale wanahitaji matibabu, na pia hata ile vifaa ya kuhifadhi mwili zetu ziko wazi na tayari. Naona tunaendelea kupokea mili ambayo zimetoka West Pokot, na sisi tunasema tutashirikiana kwa sababu hii ni janga, ili tuhakikishe watu wa West Pokot pia peke yake wasishughulike, na sisi kama jirani tuko na vifaa ambaye inaweza kuwasaidia. So tunaomba, tunawasihi serikali, tuko wazi kuwasaidia kwa chochote ambaye tunaweza. Kwa sasa wahanga wa janga hilo wamelazwa kwenye hospitali ya rufaa ya Kapenguria wakiendelea kupokea matibabu, huku baadhi ya miili ikihifadhiwa katika chumba cha uhifadhi wa wafu katika hospitali ya rufaa mjini Kapenguria. Hadi tukienda hewani, waziri wa afya wa kaunti ya Trans Nzoia Bi Claire Namenge ameiarifu runinga hii pitia njia ya simu kuwa tayari hospitali ya kaunti ya Trans Nzoia ishapokea miili 10 kutoka kaunti ya Pokot Magharibi ili kuhifadhi katika chumba cha wafu. Nimepeana pia onyo kwa wale watu wanaishi mamilima mali kuna prone to landslides, kwa waame na wasonge kando. Nimeambua tayari mobile bridges hiko inakuja, na kwa sababu maisha ya lifeline ya kwenda Turkana ni hii barabara. Bila hiyo, hata hiyo the whole county ya huko na Southern Sudan imeisha na wataumia saidi. Aidha, Tarusi amesema ipo haja ya ushirikiano baina ya serikali ya kaunti na serikali kuu katika kutafuta suluhu ya kudumu kwa mafuriko ya mara kwa mara eneo bunge la Kwanza. Hii ni baada ya eneo la Manjalala kuathirika na mafuriko, huku nyumba za wenyeji zikisombwa na maji. Sisi kama watu wa Trans Nzoia tumesema pia lazima tuangalie tutafanya nini, especially hii area na Manjalala. Lazima tuketi chini serikali kuu na serikali ya county, tuone kama ni ku desilt all the dams ilikuwa imejengwa na mkoloni, na pia kutengeneza dikes. Tunakumbuka kule Budalangi pia kulikuwa na shida kama ina tu, vile serikali kuu ilijenga dikes, watu wa Budalangi sasa wanaishi vizuri. Kauli yake Tarusi na jiri siku chache baada ya mwakilishi wadi wa Kwanza Sara Lubano kutoa wito sawia. Pollution Ministry imetenga milioni 20 ati italeta kujenga dikes. Hiyo milioni 20 ni kama a drop in the ocean. Kwa hivyo hizo milioni 20 ziongezewe hata ziwe milioni 100, na tunataka dikes upande wa Kwanza pia zijengwe vile vile, wakati wanajenga zile ambazo ziko sehemu ya Kabomboi na sehemu za Bidii. Bonfas Barasa, TV47, County of Trans Nzoia.